So are you ready for Apostle Moruame? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tupigie makofi. Tusimame tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Wow. We can all be seated. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kurudia na wewe urudie. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, the First Lady, you're welcome. It's always surprises to us that you honor our invitations. We don't take it for granted. We thank God. You're most welcome to TC once again. Kuna mtu wa Mungu hapa anaweza kushangilia kwamba tuna baraka na tunaheshimika kila wakati. Hiyo haichatosha mpaka kule nyuma mwisho msikie shangwe na vigelegele. Thank you. Bishop Dr. Mark Kariuki. Wewe ndio ulisababisha Mungu akanijua. I was not registered in heaven. I was challenging God one day. Nikamwambia Mungu, kama bishop anachofanya ni cha kweli, naomba na mimi nifanye. Na nilipofika kanisani siku moja nikasema, Mungu, wale watu wanaangukaka pale kama si uchanja, naomba hapa pia waanguke. Na ni kama ninaomba kama nimefunga macho jinsi ilivyokuwa desturi yangu, nikasikia tu pa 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 kufungua macho, watu wameanguka. Nikangojea wasimame, hawakusimama. So the following day nikakwenda kwa Bishop Kenny, nikamwambia kuna watu walianguka kanisani, and I didn't understand what that meant. Akaniambia it's like the Holy Spirit has started operating in your church. It confirmed to me that the Holy Spirit is still present with us. Na hata leo kama kuna mtu amekuja anatarajia, Jesus will do it for you in Jesus' name. So Bishop Mark, I salute you with Mama Joyce and Bishop Ken for honoring our invitation. Our commissioner is here, ulitambuliwa, but I'm happy. Tumekuwa na wewe hapa usiku, Mungu akubariki sana, na kukaa kwako kisikwe kwa baraka sana. Mabishop wetu wote wa Kisii mmetambulika, na wenda nisiwatambue tena kwa sababu MC amefanya hivyo, lakini kwa heshima tu, kwa sababu kiongozi wetu wa mabishop wote yuko hapa. County mzima, Kisii County Clergy Forum, Bishop Nyanuka. Ni kinyume cha taratibu.